Hello guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Jackie. It's your girl Mary. Your girl Natasha. Sharon. Anything I'm here. Okay, today we are going to talk about how my birthday went. Venye tulijibamba, venye tulisherekea, hadi venye iliisha. Tulianza na first day on Monday, it was on Monday. Tulienda shoot kwa Uvoso. Actually, picha zake zilikuwa safi. Uvoso shoot. anajua kazi yake kabisa, he's the best. He understands the assignment. Alafu the makeup artist pia ni simsahau. Yeye pia Fatma. Glam by Fatma Ali. Kabisa. Mungoje mukiona watu wa mizima. Ogopa. But the girl was off even before she cut her own birthday cake. We all know that is not true. Alizima basa. Aya, ni exclude kwa hiyo, we all know. We. I'm not part of that. Kwa wenye walikuwa, mnajua chenye kilifanyika. Kabisa. Hiyo siku ilianza, tulipika, fiatu tulipika, she cooked. Ogopa. When you are up on a joy chocolate, belly part. You can wife me. Chakula na mpishi wote ni watamu. Kuna inyambia she nionja, wache comment hapo. Mawe, haikuwa saa nne, ilikuwa saa nane wewe. Ulizima saa nne, ulizima saa nne. Sharon nilikutoa wapi? Beki naweza kuonyesha video saa nne, ilikuwa bado natoa video na Sharon nilimtoa wapi? Wewe, Beki saa nne, ilikuwa bado natoa video. Wewe, acha simu yangu, leta twende hapo kwenye video. Twende hapo kwenye video. Kwanza nilikuwa ulizima. Nilizima saa lakini usinizije saa nne. Madansa alikuwako, nisiwataje kina Tila Odri, the dancer. Mimi mbona sio. Okay guys, thank you for watching our YouTube channel. Don't forget to hit that subscription button. We love you. Kisses. Bye. Like, share, like, comment. Subscribe. We love you guys. Now I know what to hit that notification button. See you in the new week. For real, for life. Thank you. Bye. Bye.